Naitwa Bwana Nikali bwana. Hii unatapita Tanuka kaka, watu Tanuka bwana. Tanuka nini? Tumia yale majina tulifunzwa na mwalimu Sora. Sasa wewe umechanuka. Sora, wacha kusema tu unalipo. Sora ni nini? Hai, madam. Habari yako? Nzuri. Hakika sisi tuko kwa msalimia. Sasa kwa hivi hata hujafaa maski au hujafaa mbele kwa corona hivi. Utipanda mikiko. Usanitize na maski sasa inatokea wapi? Unahau vae maski corona iko. Anyway, mimi na hari guys. Ngoja kiasi. Unaenda kwapi? Nenda kuona mwalimu mgaka. Ngoja kwa sasa suri na mwalimu gaki. Ngoja suri. Yule mfupi hivi. The light skin one. Yule ni kipao. Yule mpaya anatumisa kirasi vibaya sana. Sasa ni kuli. To me. Ujendri ni nini? Sasa ni unaenda kutafuta? Yeah, I have an appointment with him. Appointment ni nini? Wewe unapasi mtafuta. Sasa mwalimu ni mkinga kidogo. Ngoja kwanza. Jana, Hi. Yeah, ni kwapa I just entered the gate. Kwapa kwa kisukari kia bagabaga. Okay, you're coming? Okay, fine. Kwanza yule mwalimu atafalia mazi. Alininyang'anya viatu zangu za white, akaniambia si za sure. Atakuja naso ndio aninyang'anya rongi yangu tu ni tube. You guys are joking, right? Ukweli, akikuja kama hajafaa viatu za white, tutachua mimi ni muongo. Sile mko hivyo, sile mko hivyo, madam. Bora. Walikuwa nakusumbua? Bora. Mnasumbua wageni? This is what the teacher. Muonge mkiwa chini. Are you the teacher? No, wewe hata muulize yeye, atakwambia tukua tunamuonyesha njia. Tunamuonyesha direction. Wewe kwenda kwa ofisi yako. Chini, weka maru chini. Weka maru chini. Mama sasa niweke pombe. Weka juba, unaweka young man, you want to need to tell with your California and California. Hapana, what you know these boys nisipokuwa discipline, they will require and you they watakusoea. Una monyerera rafiki yako nini? What are you mourning your somebody one of fluorescent mwalimu is in the state of fluorescent. Fluorescent mwalimu wafunza wapi? Huyu. Alisema. Tukua tunamuonyesha direction mwalimu. Direction ni okay. You are being rude. Talking in English. Sasa mwalimu naweza rudi talk in English. Mwalimu naweza rudi aje na niko kwa shule. This one your home. Yes. If you look, vile unamwangalia hivi, anakaa. You know my mother. You know my mother. Which one? This one. Just leave them. They're just being boys. Unajua mama yake? No, it's being boys for where? Hata naweza muambia. Wewe. Yuko chini. Wacha nimfikishe kwa ofisi. Sawa. Tunasenda hivi. Ndio umepepa. No, sikuwezi waacha. Kuteni hivi. Ofisi. Kuja tuende kwa ofisi. Fuata rafiki yako. Kuja. Mwalimu let me. Usiwaite hizo kwani. Tuende kwa ofisi. Mwalimu sasa. Kama out kuja pamoja hivi. Unachua madam hawa ukiwasoesa. Angalia mbele. Huku kwa hiyo nini? Ukiwasoesa hivi madam. Mwalimu tunaisi kwenye karoba usi. Mwalimu, stop, you are making noise. Mwalimu sasa unonyesha mgeni. Ulipata mats 14. Mwalimu sasa, si unonyesha mgeni tapia msuri. Unonyesha mtapia gani? Unonyesha mgeni? To the office. Mwalimu.